Karibu tena kwenye kipindi kizuri cha kuweza kujadili juu ya hatima ya taifa la Tanzania baada ya kuondokiwa na Rais John Pombe Joseph Magufuli. Katika kipindi kimoja muhimu sana kwa ajili ya watu wengi ambao wao katika vitu vingi ambavyo vimeingia katika akili zao, lakini najua kwamba tunaweza kuwasaidia jinsi gani mweze kuweza kuendana na ushauri ambao watu mbalimbali watakusanyika kwa ajili kuweza kutoa. And miongoni mwangu naitwa Bishop William Zacharia, nimeambatana na watumishi wa Mungu watajitaja kwa majina, nikianza mkono wangu wa kulia. Mimi naitwa Saidizi wa Askofu Shinza and Felix Limo, namtumikia Mungu katika kanisa la Deliverance and Healing Church Mabibo. Amen. Kulia kwangu ni na mtumishi mwingine hapa, karibu jitambulishe. Asante, niko kushoto kwa askofu wangu, Dr. Boniface William Zacharia. Mimi naitwa mchungaji Eusebio Thomas Kivevere, na hudumu katika huduma ya Healing Ministry of Agape International pale Mabibo, nikiwa kama katibu wa huduma, na nimekuja leo nimeongozana na askofu wangu mahali hapa. Asante. Asante sana. Nina mwingine tena wa nne kushoto kwangu, karibu. Asante sana. Mimi pia kwa majina naitwa mchungaji Joseph Petro Mwaruko, pia niko chini ya Askofu Boniface William Zacharia katika huduma ya HATMA International na kanisa la DHC, na mimi pia nimeambatana leo kwa ajili ya kipindi hiki. Asante sana. Asante sana kwa ajili ya kuwatambua hawa ambao nimeambatana nao katika kipindi kimuhimu sana kwa ajili ya kuja kujadili juu ya hatima ya taifa la Tanzania kutokana na kipindi kigumu sana ambacho wengi tumeweza kujiuliza maswali mengi kwamba itakuwaje sasa tulikuwa na Rais Joseph Pombe Joseph Magufuli ambaye tayari ameshaondoka. Kuondoka kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Wengi ndivyo wanafahamu hivyo kwa sababu watu wengi wanajua kwamba mtu akifa anakwenda mbinguni. Lakini ndivyo watu makanisa mengi na huduma nyingi zinatangaza kwamba mtu anapokufa wanamwaga, wanamwambia kalale mahali pema peponi. Sasa tunataka kujadili hatima ya taifa la Tanzania baada ya kuondokewa na mtumishi wa Mungu huyu, rais mpenzi huyu, ambaye ameliongoza taifa hili kwa muda wa miaka 5 na miezi 3 na siku kadhaa ameondoka sasa. Sasa tunataka tujadili hapa sisi kama watumishi wa Mungu ili kukujenga wewe uweze kuondoa wasiwasi au mawazo au dhana potofu juu ya kuondoka kwa rais huyu, taifa itakuwaje. Ninao watumishi wangu kama nilivyosema kwamba hakika nimeongozana nao kwa ajili ya mjadala huu mzuri, na naamini kabisa utakapokwisha utakuwa umetoka na kitu katika mjadala huu kitakachokujenga na kukutoa katika mashaka uliokuwa nayo. Nianzie kwa mkono wangu wa kulia tena kwa mtumishi wa Mungu ambaye amejitambulisha kabisa, anaitwa jina lake Shingzeni Felix Limo. Atuambie yeye ana mawazo gani baada ya kuondokiwa kwa rais yeye John Pombe Joseph Magufuli. Unaweza kutuambia nini? Karibu sana. Asante. Ninachoweza kusema ni kwamba tukirejea nyuma kidogo, November 2015 tuliona alipochaguliwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na hatua alizokuwa anachukua kwa haraka sana katika uongozi wake, na hatimaye 2016 tuliona kwamba aliweza kuchukua hatua ya kuhamishia makao makuu Dodoma kama ilivyokuwa imependekezwa na mwasisi wa taifa hili marehemu Rais Julius Nyerere, na akachukua hatua hiyo na ikaweza kutekelezeka. Na tuliona baada ya hapo kuna mambo mbalimbali alifanya. Naamini kabisa kwamba hata elimu, naamini kabisa kwamba bila malipo ikawezekana. Wengine walikuwa nadhani haitawezekana, lakini ikawezekana na tukaweza kusonga mbele kuanzia darasa la kwanza hadi sekondari, watu wanasoma bure na wanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa, nirejee kwenye swali lako kwamba hatima ya sasa itakuwaje. Hatima ya sasa itakuwa vizuri kwa sababu huyu aliye chukua nafasi yake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika muundo wa serikali alikuwa msaidizi wake, na katika maeneo yote na kila alichokifanya walikuwa wanashirikiana kwa karibu, na hata mipango iliyokuwa mbele alikuwa anaijua. Kwa hiyo naamini hakuna kitakachobadilika, ila ataendeleza yale ambayo mheshimiwa alikuwa ameanzisha na yeye ataendeleza. Asante sana kwa ajili ya ushauri na majibu mazuri kwa ajili ya tukio hilo ambalo limetupata, kwamba kumbe tusitakiwa tusiwe na wasiwasi. Tuamini kwamba yeye kazi yake kubwa iliyomleta katika awamu ya 5 ya miaka 5
ilikuwa ni kujenga msingi, msingi ambao ni namna gani taifa hili liweze kuenda katika mambo mbalimbali. Na tumeona kabisa katika kipindi cha miaka mitano na miezi kadhaa amefanya mambo makubwa kama alivyosema. Na ametengeneza vitu vingi sana, miundo mbinu, barabara, flyovers, ndege 11, ametengeneza viwanja vya ndege, meli na kadhalika, na mambo mengine mbalimbali. Hebu tusaidie mchungaji Eusebio, kuna kitu gani kingine ambacho nakutusaidia ambacho ulikiona wewe katika miaka hii mitano na miezi kadhaa ambayo ameifanya, ambayo inaweza kuleta changamoto kwa watazamaji wanatuangalia ili wajue kwamba hakumbe kuna mambo mengi ambayo yafanya, kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Karibu. Amina. Rais wetu John Pombe Magufuli Dr. ambaye ametuacha hivi punde, kwa maana wiki imepita karibu, yeye nilichojifunza kutoka kwake au alichokifanya kwa Watanzania ambacho kiko wazi ni namna ambavyo aliweza kutekeleza wajibu wake na kile alichokiamini na alihitaji matokeo. Na ni mtu ambaye ameweza kuonyesha, kwa sababu hata alipotishiwa labda kuwekewa masharti magumu, tunakumbuka nchi yetu kwa muda mrefu imekaa katika madeni, imekaa katika utegemezi. Lakini yeye aliamini kwamba kila anachokipanga kitatekelezwa. Na kila alichokipanga kimetekelezwa. Kuna vitu vigumu ambavyo kwa historia vilikuwa ni ngumu kufanyika. Lakini yeye kama rais, kama jemedari mkuu wa nchi, amefanikiwa. Kwa mfano, kitendo cha kuamua kuhamisha makao makuu kwenda Dodoma, na mipango ya umeme ule wa bwawa lile la Strigard Gorge kule Rufiji, ambalo liliandaliwa na muasisi wa taifa hili miaka karibu mingi, miaka ya 73 kufikia 1973, ni muda mrefu, imechukua karibu miaka 40 na kitu, lakini yeye akaja akachukua maamuzi. Yani ni mtu ambaye alikuwa na jasiri, alafu alikuwa kila alichokipanga kinafanyika na bila kuangalia mazingira. Na wakati wote nilichokipenda kupitia yeye ni kukiri positive, yani kukiri chanya. Yeye hakuogopa mazingira, aliangalia matokeo ambayo yako mbele yake. Mfano, alisema yeye uwezo wanao, kila alipofanya watu nyuma walikuwa nasema haiwezekani, akasema no, hela ipo, kila alichokifanya hela ipo. Ameprove positive, kwa sababu kwa mfano shirika la ndege tuliona kabisa limetetereka na mashirika ya nje yakaingia kutaka kuvuruga, lakini alipofika ameweza kufufua, ameweza kuandaa mazingira mazuri ya standard gauge, ameandaa mazingira mazuri ya tatizo la umeme. Yani hata huyu rais anayekuja, bahati nzuri ni kwamba amekuwa chini yake, kwa vitu vyote ni kwamba ni kitu ambacho viko mezani, kilichobaki ni utekelezaji. Na tunaamini kabisa katika hilo, kama watumishi wa Mungu tuna imani kabisa hata huyu Samia Suluhu Hassan atafanikiwa, kwa sababu amechukua kijiti ambacho tayari amekimbiza kwa kati mtumishi wa Mungu amekiacha, yeye amekichukua. Na hata ukisikiliza hotuba yake ya jana pale Dodoma, alisema kwamba watu wanafikiri mimi ni mwanamke, lakini nasema mimi ni mwanamke, lakini ndiye rais na ndiye nitakayetenda yote yale ambayo mtumishi wa Mungu aliacha. Asante sana kwa ajili ya maelezo mazuri matamu, ambayo tutakiwa tuende baadaye, lakini umeshajenga msingi. Sasa nije kwa mtumishi wa Mungu Joseph Petro Maruko. Leo hii tunasherehekea makao makuu Dodoma. Zaidi ya miaka 40 na kitu ilishindikana. Hivi tujiulize kwamba huyu alikuwa na uwezo gani, ya pesa alipata wapi mpaka kuhamisha makao makuu? Na mambo mbalimbali ambayo yafanya kwa wakati mmoja. Unaweza kutueleza nini juu ya rais huyu ambaye ameondoka na anatuachia vitu kama hivi? Na kuna vingine ndani hatukuvitaja, unaweza kuwa na vijua, tuambie kwamba ni vitu gani ambavyo amevifanya zaidi ili watu waelewe. Kuna watu wengine hawaelewi, wanakuwa najua tu kwamba ni rais ambaye labda ameleta hiki na kile tu, lakini viko vitu vingi sana tukijaribu kujadili na kuzungumza kwa makini. kuna barabara nyingi, kuna meli nyingi, kuna amezungumza ndege na vitu vingine. Nadhani unaweza ukaongezea kuna vitu gani vingine ambavyo vifanya katika taifa la Tanzania. Karibu. Asante sana. Nashukuru. Kwa kweli niseme kwa ujumla, huyu kiongozi ambaye ametoka muda sio mrefu, aliyekuwa rais John
Pombe Joseph Magufuli amekuja kuleta mwanga mpya katika taifa letu la Tanzania kwa ujumla wake. Amekuwa ni kiongozi ambaye amekuja kubadilisha vitu vingi, kwamba si kwa Tanzania tu, hata ameitaja Afrika, kwa sababu alikuja mtu wa kwanza ama kiongozi wa kwanza kutamka nchi hii ni tajiri. Alisimama katika hilo na tukashangaa, tumezoea kusikia maskini. Tukaangalia utajiri huu na utamka uko wapi. Kwa hiyo katika miaka yake mitano tumeona kweli ni tajiri kwa yale aliyoyafanya. Katika shule, mahospitali mengi yamejengwa katika kipindi chake. Shule nyingi zimejengwa, mabarabara mengi yamejengwa. Tena sio barabara kidogo, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Hapa Dar es Salaam miji midogo midogo, barabara ndogo ndogo pia amejenga. Ukienda kule kwenye meli kule Mwanza, kuna meli zilizofufuliwa ambazo zilikuwa zimelala, lakini kuna meli zinaundwa mpya. Tunaona kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo amegusa, hakuna sehemu ambayo hakugusa mtu huyu. Lakini pia siku zote amekuwa mtu mtetezi wa nyonge, amefanya mambo mengi, ametufanya tumekuwa wamoja. Kwa jinsi gani tunaishi kwa amani. Zamani tulikuwa tunatishiwa mitaani kwamba unajua mimi nani, lakini hiyo yote imeshatoka. Kule kwenye serikali kulikuwa na watumishi hewa ambao walikuwa wanakula mishahara, sio wengine walishafariki muda mrefu, bado mishahara watu wanachukua mishahara yao, akija akatoa. Lakini kulikuwa na wanafunzi hewa vioni, tukasikia akaja akatoa, alitoa akatengeneza mambo. Rushwa ilikuwa ni ngumu sana kwa kipindi chake, ameweza hiyo sehemu yake kama kiongozi, nazungumzia hiyo iliyofanyika. Kwa hiyo ameacha mwanga. Lakini nizungumzie kwa habari ya huyu ambaye alikuwa msaidizi wake na sasa ni rais wetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Nadhani hilo tutazungumzia baadaye, kwa sababu kuna sehemu ambayo ya kujenga. Sasa tuzungumzie upande wa Magufuli yaliyofanya, afu tutakwenda kuangalia sasa baada ya Magufuli kuondoka tuna rais huyu, tutazungumzia nini ambacho tunatarajia kukipokea kutoka kwake. Lakini mimi nizungumze tu kwamba katika mambo aliyozungumza yako mengi sana, ni mengi sana, hata ukitaka kuyazungumzia hayaishi sasa hivi. Mimi ninachokiona ni kwamba alikuja kuleta mapinduzi au mageuzi makubwa kwa kuweza kuangalia kuanzia chini. Yeye mwenyewe alijitangaza kwamba yeye ni mtetezi wa wanyonge. Mimi nilikuwa namwangalia katika safari zake nyingi akitembea na gari, alikuwa anasimama njiani, watu wanampelekea matatizo, anayafungua pale pale kwamba wewe mama una tatizo hili. Nilikuwa nasoma chip moja kwamba mama mmoja kaenda akamweleza matatizo, akamwambia msaidizi wake lete, akampa milioni 5, kitu ambacho ni kigeni sana, kipya kabisa ambacho toka nizaliwe na nimeweza kusoma historia za marais wengi wa Afrika na sehemu mbalimbali hawajai kuwa na kitu kama hicho. Ninaamini kabisa rais huyu pamoja na kuondoka kwake ameacha kitu kinachoitwa Waingereza wanaita legacy. Kwamba watu wanatamani na kulia kwamba yumkini kama kungekuwa na kutoa rushwa kwa Mungu ili amrudishe, wangeweza kutoa rushwa, lakini bahati mbaya kwa Mungu akiamua kitu ameamua kitu na analo kusudi. Watanzania waweze kujua kwamba tunaye Mungu ambaye anatuwazia mema, sio mabaya. Kuondoka kwa rais John Joseph pamoja Magufuli sio bahati mbaya, kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuwa wamoja, tushikamane na kuangalia nini, kitu gani alichokifanya katika mambo yote ambayo rais John Pombe Joseph Magufuli aliyafanya. Cha kwanza kabisa alikuwa na ushirika na watu, lakini cha muhimu zaidi alichokuwa nacho alikuwa na ushirika na Mungu. Mungu yule yule aliyokuwa kwa John anaendelea mpaka leo hii kuwa Mungu wa Tanzania, kwa sababu anasema katika kitabu cha Warumi sura 13 sura kwanza ya kwamba kila mmoja na hitima mamlaka iliyo duniani, kwa sababu hata iliyopo imeamriwa na Mungu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mungu hajatuacha. Joseph ameondoka, lakini bado tunaye Mungu ambaye anaishi na kutawala milele. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye unaangalia kipindi hiki, anza sasa kuchukua hatua, unasimama katika zamu yako kwa njia gani. Tunahitaji, kwa sababu rais anapotawala au watawala wanapotawala, sisi tunahitaji kuchukua hatua. Hatua gani hiyo? Mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema nitakalo kwanza ni dua na sala, maombi na maombezi kwa ajili ya watu wote. Anasema hasa wenye mamlaka, marais, wafalme na watu wanaokutongoza, ili tupate kuishi kwa amani na ustaifu. Watu wengi wanadhania kwamba kutawala ni kitu rahisi. Nataka nikwambie kwamba si kitu rahisi.
wanapita katika mapito mbalimbali. Mimi naamua na naamini kabisa kuwepo kwake Magufuli katika kipindi cha miaka mitano hakuwa analala usingizi kama unavyolala wewe na mimi. Haiwezekani katika maisha yake yote akalala usingizi, kwa kuwa kila alichokuwa anakiangalia katika kila itwapo leo ni mafanikio ya Watanzania. Mimi ninapopita mitaani nilikuwa na niko Dar es Salaam kwenda mrefu, nikipita kali ya kosa sasa mpaka unatafuta pa kukanyaga. Kwa sababu wajasiriamali wengi alipenda kuwainua. Cha msingi kikubwa ambacho nimejifunza kwake ni kwamba alikuwa ni mtu wa maono kwa ajili ya taifa la Tanzania. Makusanyo ya kodi kabla, wakati naingia alikuwa chini sana. Mimi ni msomaji wa taarifa mbalimbali. Alikuwa watu wanakusanya TRA bilioni 850. Wamekusanya sana sana, lakini kufikia yeye mwezi mwaka jana mwezi Desemba tarehe 31 TRA walikusanya trilioni 2 za pesa, na trilioni hizo 2 za pesa ni fedha ambazo zinatumika kwa ajili ya taifa la Tanzania. Namshangaa sana kwa sababu katika miradi ambayo wametaja watumishi wa Mungu hapa hakuna hata senti moja ambayo ilitoka nje. Yes. Alikuwa anatumia fedha za ndani. Lakini je, hivi fedha za ndani hazikuwepo? Zilikuwepo, isipokuwa utaratibu haukuwepo wa kumonitor jinsi gani tuweze kufanya collection na kuweza kufanya utaratibu wa ukusanyaji wa kodi na kadhalika. Ndugu mtazamaji, naamini kabisa unaweza kukubaliana na sisi hapa tulipokaa katika kipindi cha majadiliano na kukwambia kwamba unachohitaji na wewe kuplay your part. Wengi wanashindwa kuelewa kwamba kutokulipa kodi ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo wanajifariji tu. No, kodi mtu wa kodi atoe kodi. Lazima tujidhatiti kuhakikisha kwamba taifa hili haitaendelezwa na watu kutoka nje. Taifa hili itaendelezwa kiuchumi na kimaendeleo na sisi wa Tanzania. Nirudi tena kwa mchungaji. Unaweza kuongezea kitu gani kajili haya ambayo tumeona katika taifa la Tanzania, ambayo unaweza ukasema kwamba na mimi nikiongezea hili na lile itawafanya Watanzania wawe na changamoto kwa ajili ya kuweza kujirekebisha ili waweze kujua kwamba wajibu wa taifa la Tanzania sio nje bali ni sisi wa Tanzania wenyewe. Karibu. Asante sana Bishop. Naamini kabisa kwamba ukiangalia kama kwenye kitengo cha madini alifanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu hakuna eneo ambalo lilikuwa limedorora kama kitengo cha madini. Na naamini kabisa kwamba alichukua hatua mbalimbali. Kwanza kabisa alidhibiti ile utoroshaji wa madini kwenda nje bila kufata utaratibu au kulipia kodi. Alidhibiti katika eneo hilo vizuri sana, na hakuishia hapo, alidhibiti hata katika maeneo yale ambako kuna machimbo ambayo ni makubwa kwa ajili ya taifa hili. Nitoe mfano wa kule Mererani, alijenga ukuta, kitu ambacho sio cha kawaida hata katika nchi mbalimbali za Kiafrika. Hauwezi kukuta eneo la madini limejengewa ukuta, lakini hilo wazo au maono yake aliyokuwa nayo yalikuwa ya ndani sana kiasi kwamba yameleta tija. Tumeona faida yake, tumeona jinsi udhibiti umekuwa makini, tumeona kamera zikimulika kila upande, hakuna kutorosha madini kwa njia ya panya au kwa njia yoyote ile ambayo walikuwa wanatumia huko nyuma. Na tumeona hata wa Tanzania wakipata faida kwa sababu wamechimba kwa kujiamini na kwa kufata taratibu, na tumeona matokeo yake mpaka mabilionea wamepatikana hapa Tanzania kupitia utaratibu huo, na wote tumeshuhudia kama Watanzania. Hayo yote ni mafanikio ambayo aliyafanya, na haikuishia hapo. Hata ukiangalia kule kanda ya ziwa kule Barricks, katika kampuni ile kulikuwa na uovu ambao unatendeka wa asilimia chache sana ambayo Tanzania au taifa lilikuwa linapata. Lakini tangu walivyokaa chini wakaingia tena kwenye mikataba kwa upya, tumeona tija kubwa sana, na hata wakalipa ziada ambayo ilikuwa inatakiwa ilipo katika madini ambayo ilikuwa inatoroshwa au michanga ilikuwa inapakiwa wanasema wanapeleka nje. Akawa na hoja, anasema hii michanga mnapeleka nje kama haina faida, mtatumiaje gharama kukodi meli au kuweka kwenye makontena kupeleka nje? Kwa hiyo ikagundulika kwamba kuna njia mbalimbali zilizokuwa zinatumika kutorosha mali za Tanzania kwa njia hizo. Kwa hiyo alidhibiti sana maeneo hayo ya madini katika maeneo mbalimbali, na tumeona faida, tumeona tija, na tuseme kwamba hata kiwango cha uchumi kimeinuka kupitia kudhibiti maeneo hayo ambayo alikuwa nyeti sana. Na niseme kitu kimoja kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana maono ya mbali sana, kiasi kwamba hayo yote
Naamini kabisa yalikuwa yanatendeka, lakini hakuna aliyekuwa anaona, kwa sababu yalikuwa yanatendeka kwa siri na kwa watu ambao wanajua kwamba hawana uchungu na taifa, ala hawana uzalendo na taifa hili. Lakini kwa uzalendo wake aliyokuwa nao na kwa jinsi alivyokuwa amefanya, imeonekana kabisa wazi kwamba kuna kitu kikubwa sana tumepata kupitia kitengo hichi cha madini nishi yetu. Asante sana mchungaji Limo kwa ajili ya contribution yako nzuri. Tunaona jinsi ambavyo Rais Magufuli alikuwa sio mbinafsi. Amen. Angekuwa mbinafsi, angekuwa trilionea. Kwa sababu gani? Akili zote za kuweza kuvumbua miradi mbalimbali, ya kuzuia mekinikia, ya kujenga ukuta kama ulivyosema Mererani, na sehemu mbalimbali za kutaka kudhibiti hata uvuvi. Watu walikuwa wanakuja wanavua hapa samaki wanapeleka kwao. Ndiyo. Lakini akaweka restriction kwamba hawa samaki walio katika eneo hili la kwetu na wa kwetu. Akafanya vitu vingi vikubwa sana. Ninaamini kabisa kwa nini watu walikuwa wanaendelea kulalamika na kulaumu katika haya yote ambayo alikuwa anafanya. Je, mtungaji Fsobi walikuwa hawayaoni? Kama nilivyosema mwanzo kwamba rais wetu mpendwa ambaye ametuacha, yeye alikuwa anaamini kila anachokifikiri na kuona matokeo. Sio tu hilo, kitu ambacho kingine ambacho mimi nimejifunza ni kweli kama wanadamu tunakuwa na mawazo yetu, tunataka tumpande kwa mtu ayafanye, lakini yeye aliamini kila nacho kwamba anaweza. Hakuamini kwamba kwa ushauri wote ule ambao umekuja autekeleze. Hapana, alitekeleza vile vitu ambavyo najua ni vya msingi kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na ilifika hatua watu wakaanza kumlaumu kwamba kwa nini hautaki hata kutoka hata kusafiri. Akasema no, mimi ni rais wa Tanzania. Kwa maisha yangu lazima yafanye kazi, nifanye kazi kwa muda wote wa maisha yangu kuwatumikia Watanzania. Na wakati mwingine akasema kabisa kwamba mimi ni mwajiriwa wenu. Na eneo jingine ambalo mimi naweza kuchangia kwamba ni dhahiri lazima watu tuseme kwamba amethibitisha kwamba naweza, ni swala la ulinzi. Ulinzi umekuwa juu sana. Tukumbuke vipindi vya nyuma kulikuwa na ujambazi wa wazi, vitu vinaharibiwa, watu wameteka labda mabenki, lakini yeye alitamka akawaamuru wale watu ambao wako chini yake kama yeye jemadari mkuu wa nchi, akasema yeyote yule atakayeleta vurugu mnyang'anyeni silaha. Maana kunyang'anya ni kwamba ni kunyamazisha ule ujambazi, zile vurugu za watu. Kwa hofu ya watu imeondoka, watu wamejiamini, wametembea masaa yote 24. Na ilifika wakati hata sehemu za biashara alipendekeza kwamba ikiwezekana takule Kariakoo kwa mfano masaa 24 maduka yafunguliwe, na ilikuwa inaenda mbioni kwenda hiyo kwa sababu usalama wa watu ulikuwa dhahiri. Ana ameondoa kile kiburi na ile mirolongo ya sehemu za ofisi za serikali. Ilikuwa ukienda, yani unaenda unajua hupati huduma, lakini yeye aliweza kudhibiti. Unakwenda kwa kujiamini kwamba unaenda wizara fulani, unaenda ofisi fulani, una uhakika wa kuhudumiwa haraka. Tofauti na nyuma ambavyo ilikuwa, unaweza kuzungushwa wiki, mwezi na kila kitu. Lakini sasa hivi hata ukienda kwanza wanakupokea kwa nidhamu, kwa unyenyekevu mkubwa, kitu ambacho nyuma kilikuwa ni kigumu. Hicho ni kitu ambacho yeye ametengeneza nidhamu ya taifa na ametengeneza mazingira ya ulinzi. Mpaka sasa hakuna matukio ambayo tulikuwa nakuta. Ikifika Januari ujambazi, benki zinaporwa na nini, lakini safari hakuna matukio hayo. Asante. Mimi nashukuru kwa mchango mzuri. Kwa kweli Rais John Joseph Pombe Magufuli anapoondoka anakuwa ameacha historia hali ya juu sana. Kulikuwa kweli na upuraji usiokuwa kawaida. Mpaka mali za watu zilikuwa naporwa kwa sababu kwamba mimi na kitu ambacho ninakifanya hakuna yeyote atakayeniuliza, kwa sababu anakuwa na sehemu ya kuegemea. Kulikuwa na tatizo ambalo limefikia watu walikuwa nakata tamaa. Ukitaka kwenda kuchukua kupata haki yako lazima uende na pesa utoe. Maana yake ilikuwa ni kununua haki. Lakini baada ya Joseph Magufuli rais wetu kuingia madarakani, hofu iliingia. Ukifika pale watu wanakuhudumia tena kwa hofu. Kwanza wanakuwa hawakuamini. Nilikwenda na dama mmoja akasema ngoja nikupeleke katika ofisi fulani nahitaji niende na bahasha. Alipokwenda pale na bahasha haina kitu, lakini akamwambia bwana hii bahasha ya nini bwana? Maana kulikuwa na hofu ya kujua kwamba
mambo haya yamepitwa na wakati. Mchungaji Mwaluko, tuambie, yako mambo mengi ambayo Rais John Pombe Joseph Magufuli ameyafanya katika taifa la Tanzania ambayo na yanaacha legacy, yani udhihirisho kwamba kweli tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa na mzigo wa Tanzania, akiangalia mahitaji wa Tanzania, hakuweka mbele yeye maslahi yake kama alivyosema mchungaji kwamba hata kwenda nje ilikuwa kwake ni mgumu. Sana sana alikuwa akienda anakwenda kuwatembelea wananchi, anakwenda chatu mara moja na kurudi. Huyu ni mtu wa namna gani ambaye alikuwa anawapenda Watanzania kiasi hiki? Na wewe unaweza kusema nini juu ya mambo mengine ambayo Rais John Pombe Joseph Magufuli aliyafanya ambayo yanakufanya wewe at least unapoliona tukio hili ungeweza kusema lolote kwamba ingewezekana Mungu ingeahirisha asiondoke sasa hivi? Tuambie. Asante sana. Mm-hmm. Kwanza rais ambaye tunaye sasa ali kwanza anaipenda nchi yake, mtu wa kwanza kusema. Mm-hmm. Pili, ametufanya Watanzania tuwe wazalendo kuipenda nchi yetu. Alitoa mfano mmoja, kuna baba mmoja wakati unavunjika umoja wa Afrika Mashariki wa wakati ule, kabla haujaundwa huu, alisema alitorokaga na ndege akaja nayo kutua Dar es Salaam. Alikuja kuwa kumpongeza, kumpa zawadi kwa kipindi hiki. Kwa nini? Kwamba alikuwa mzalendo. Tufanya tuwe wazalendo. Kwa hiyo imefika kipindi watu tunaanza, imefika kipindi kutoa kodi kwa Watanzania imekuwa ni vizuri, kwa sababu wameona faida ya kodi. Kodi wanayotoa wanaiona mashule yanajengwa, barabara zinajengwa. Kwa maana tutengeneza Watanzania tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo. Hatujenga kila wakati alikuwa anasisitiza kwamba tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo. Kwa hiyo uzalendo ameutengeneza kwa njia hiyo, amewakumbuka wazee wa zamani waliofanya mambo makubwa, kuwapa zawadi kwamba hawa walitumikia nchi yetu, tuwakumbuke. Na kweli. Kwa hiyo sasa hivi mtu kulipa kodi imekuwa ni vizuri, kwa sababu unajua barabara wanaziona. Mashule yanaonekana, yanajengwa hospitalini. Unakwenda hospitalini za serikali kama hospitali ya kulipia, unapokelewa vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetengeneza vingi, hatuwezi kuhesabu. Kila nyanja aligusa, hakuacha hata sehemu moja. Kwa kweli alipenda nchi, aliwapenda Watanzania, alipenda kuona Tanzania imefika kiwango fulani ambacho yeye alikitaka, na kilikuwa kinakwenda kweli na itaendelea kwenda, nasema hivyo kwa sababu na uhakika kwamba yataendelea haya yote aliyoacha kwa bado na imani hiyo. Lakini ametuonyesha mwanga mkubwa. Yalikuwa hayawezekani, yamewezekana. Kwa hiyo kumbe inawezekana. Si Tanzania tu, hata Afrika ameamka. Viongozi wengi wamekuja, tumewasikia katika msiba wake, wamemtaja vipi, wamemsema vipi. Kwa ni kiongozi ambaye ameonyesha mfano Tanzania, si Tanzania tu, hata Afrika. Asante. Asante sana kwa ajili ya mchango mzuri. Unaweza kumzungumzia Rais John Joseph Pombe Magufuli usimalize. Lakini katika vitu ambavyo vilikuwa ndani yake, aliamua kujitoa muhanga, kwamba alikuwa tayari kwa lolote lile. Maana yake kufa kupona. Ndio maana alikuwa, kuna wakati mmoja nilimsikia katika speech yake anasema, mmepata rais kweli kweli, hatishwi wala hatishiki. Maana yake alikuwa anajua kwamba vitisho vitakuwepo, lakini anasimama kutokutishika. Wako watishaji watatisha, lakini atatishika. Hiyo ni roho ya ujasiri ambayo ilikuwa kwake Rais John Joseph Pombe Magufuli katika maisha yake. Lengo lake kubwa halikuwa kusema hivi kwa ajili ya kujionyesha jinsi alivyo. Alikuwa anaeleza jinsi ambavyo courage alikuwa nayo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Alikuwa ameamua, na mpaka ninapokumbuka, ninaposema kwamba mtanikumbuka si katika mambo mabaya bali katika mambo mema tu. Maana yake huyu mtu alikuwa anajua kwamba chochote kitakachofanyika katika maisha yake haoni faida, haoni hasara. Anasema kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuona naye wakati anapozungumza alikuwa anamtanguliza Mungu zaidi. Nimehudhuria katika vikao vya kadhaa pale Ikulu. Ye, alikuwa hata akieleza, kwanza ulikuwa kumuona, unamuona yuko raisi, anaonekana raisi kwa mtu yeyote yule. Kwa hiyo huyu ndio kiongozi ambayo anatakiwa katika taifa la Tanzania. Naamini kabisa tutaona jinsi ambavyo msingi aliyojenga utaendelea kuimarishwa na ambaye amechukua kijiti katika nafasi yake. Mimi najua kabisa Watanzania wengi tumemlilia sana, lakini kumlilia kwetu, mimi ningeshauri kwamba tuchukue hatua ya kuwa watendaji sasa ili kuthibitisha na kukamilisha yale yote aliyoyaacha kwa ajili ya taifa la Tanzania.
tusipunguze spidi, mwenye kulipa kodi na atoe kodi na kuzidi, asione kwamba Rais Magufuli ameondoka basi aweze kupiga kona kona kutokulipa kodi. Ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na yeye akiwa wa Mtanzania katika taifa hili hili. Kufanya kazi, tufanye kazi, na kama alivyokuwa na slogan ya kusema hapa kazi tu, tusingoje mpaka tuhimizwe. Hata wewe ambaye hujaajiriwa kazi serikalini au kwa mashirika, lazima uhakikishe kwamba unafanya kazi ya kukuingizia kipato ya kuweza kufanya wewe uweze kusustain mahitaji yako ya kila itwapo leo. Wako watu wengi sana ambao hawafanyi kazi. Kufanya kazi maana yake nini? Watu hatuzungumzie habari za kazi za ofisini. Kilimo pia ni kazi. Ufugaji pia ni kazi. Kila kitu ambacho kinakuingizia riziki ni kazi. Kwa hiyo ina maana kwamba tukifanya wote wanaofanya kazi serikalini, tunapolima, tunaofuga na kufanyaje, tukalipa kodi, tayari taifa la Tanzania litainuka katika viwango vya juu sana. Alikuwa na malengo ya kulifikisha taifa la Tanzania mwaka 2025 katika kitengo cha utajiri, ngazi ya utajiri. Kwanza taifa la Tanzania imeingia katika uchumi wa kati wa viwanda kabla ya miaka mitano, kwa sababu Rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa alikuwa ameweka kipindi cha kufikia uchumi wa kati wa viwanda 2025. Lakini tunaona kwa miaka mitano tu baada ya kuingia Rais John Pombe Joseph Magufuli, hakika 2000 taifa ilikaingia katika uchumi wa kati wa viwanda. Tunaona kwamba jinsi ambavyo amefungua viwanda vingi sana. Amefungua vitu vingi katika taifa. Hapa ninapoangalia naona speed zake, kama walivyosema wenzangu, kuna mahospitali, hospitali za rufaa nyingi, umeme huu vijijini walikuwa hakuna umeme lakini umeingia maji. Na vitu kadha wa kadha. Lazima tujifunze. Tunapojifunza kwake, hata uongozi utakapokuwepo utakapokwenda kuzungumzia, ina maana kwamba atatutia moyo na sisi kuweza kusimama katika nafasi zetu kwa ajili ya kuwajibika katika taifa la Tanzania. Tanzania ni ya Watanzania ambao ni wewe na mimi. Hakuna atakayekuja kutujengea kutoka nje. Wale wakuja kutoka nje tunapowakaribisha na kuwapa nafasi, wao ni kuchota ili sisi tuendelee tena kwenda kuombea wale. Utajiri wote ulioko Afrika umehamishwa na watu wa kutoka nje kwa maeneo mbalimbali. Mfano tumezungumzia kuhusu makinikia. Ilikuwa ni dhahabu na vitu vingi vya thamani vilikuwa vinatoroshwa kama vile ambavyo ripoti iliyotolewa na wataalamu mbalimbali walivyoeleza. Tunahitaji sasa kushikamana kama Watanzania. Tulinde kile ambacho Rais Joseph Magufuli alituachia. Naomba ni mkaribishe mchungaji Limo, labda unalo la kuongezea katika haya. Najua tuna nafasi nzuri sana ya kuweza kuchangia katika kipindi ambacho ulikuwa umepumzika. Najua kuna kitu ambacho umekipata. Hebu tueleze, ungeongezea nini katika kile ambacho tumekijadili mahali hapa? Amina. Kingine ambacho ningeweza kuongezea, Bishop, ni msingi aliyoujenga wa uwajibikaji katika taasisi mbalimbali na serikalini. Uwajibikaji ni kwamba katika serikalini na hata katika sehemu mbalimbali kwa tumerudi nyuma sana, kiasi kwamba mtu alikuwa anafanya kazi kama anavyopenda yeye. Lakini kwa kweli alipoingia tumeona uwajibikaji, kwa sababu kwanza hizi safari za nje alizozicancel zilikuwa zinaingizia taifa hili hasara kubwa sana. Na yeye alitoa wazo kwamba sisi kule tuna mabalozi wanaotuwakilisha. Kwa nini mambo mengine wasifanye wale mabalozi kule nje? Kwa hiyo akaweza kukansel zile safari zote ambazo zilikuwa za kwenda nje kwa ajili ya kuwakilisha hiki au kwa ajili ya kwenda kuangalia hiki au kwa ajili ya kufuata hiki katika wizara mbalimbali. Yaani katika wizara mbalimbali zilikuwa zinapishana kwenda nje. Kila moja na mipango yake na sehemu wanazokwenda. Lakini aliweza kuweka uwajibikaji kiasi kwamba kila kitu kilienda vizuri pamoja na kutokwenda nje. Hakuna kitu ambacho tulipungukiwa, kwa sababu kama kuna uwakilishi ulikuwa unahitajika, basi mabalozi walifanya hiyo kazi au walienda wajumbe wachache sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uwajibikaji wa sehemu za kazi kwa kweli ameujengea msingi mzuri sana, na naamini kabisa kama tutaendelea kama msingi alivyoujenga, ina maana kwamba bado tutaendelea kusonga mbele. Unaweza kuona hata watu katika sehemu mbalimbali, hata katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, amehimiza sana habari ya kusikiliza hata matatizo ya wananchi. Akasema ninapopita kwenye ziara zangu au kwenye misafara yangu, ninaposimama, mnaona ninavyotatua matatizo ya wananchi. Lakini ninyi mko nimewaweka kwa ajili yangu. Kama mkuu wa wilaya uniwakilishe kwenye ile wilaya, kama mkuu wa mkoa uniwakilishe kwenye ule mkoa. Sitegemei nipite kwenye mkoa fulani au kwenye wilaya fulani nionyeshwe mabango wakati ninamwakilishi pale.
Kwa hiyo alijenga kitu hicho na wengi ambao wamekifuata tunaona matokeo yake ni mazuri. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa kweli katika eneo la uwajibikaji alijitahidi sana kujenga msingi. Sana sana kwa majibu maelezo mazuri. Chukaje usebio. Inaingia akilini kweli eti wakati tulipokuwa na sherehekea sikukuu za uhuru sikukuu za mapinduzi na kadhalika. Zile fedha zilizokuwa nakwenda kutengeneza majukwaa na nini na siku. Lakini yeye akasema cha kwanza kabisa lazima tuanze kusafisha mazingira. Alafu akaanza kusema kwamba hizi fedha ziwe allocated kutengeneza vitu fulani. Wewe unaonaje? Hilo lilikuwa na swala zuri kweli kwa sababu wengi sana nadhani walikuwa na dhana potofu kwamba inakuwaje sasa tusitumie mabilioni ya pesa kwa ajili ya sherehe za uhuru, sherehe za jamhuri na kadhalika. Naomba tusaidie hapo. Yeah, mimi kwa upande wangu na msifu katika hilo kwa sababu kila alipoahirisha matukio ya kitaifa, kwa mfano nakumbuka wakati ule kama sijakosea alianza na ile Disemba 9, 2015 akaahirisha, akachukua zile fedha akazipeleka kwenye barabara, nafikiri ni ya Mwenge kama sijakosea. Kwa ile alithibitisha kwamba vitu vyote resources za taifa hili ambazo zingefanyika kama sehemu tu ya kupita alafu zisizae matunda kwa ajili ya Watanzania, yeye aliweza kufanya substitute, aliweza kufanya mbadala zikaonyesha matokeo. Ndio maana tangu mwanzo nimechangia kwamba alikuwa ni rais wa kuona matokeo ya kile alichokiamua kitokee. Na kitu kingine ambacho amethibitisha ni kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kazi. Nakumbuka ile sherehe ya kwanza ile alibadilisha, badala ya kwenda kwenye uwanja kwa ingia kwenye kufanya mazingira. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa nyanja zote na aliona ni wapi udhaifu ulikuwa na watu hawakupata haki zao, hawakupata faida ya kuishi kama Watanzania. Kwa hiyo yeye akatumia zile nafasi kubadilisha kwa kutumia nguvu iliyopo itende kitu kinachoonekana. Na ndio maana wakati wote yeye alijiamini kwamba uwezo tunao, na wakati wote alionyesha kwamba yeye anaamini kwamba sisi tunaweza bila kuwategemea watu wa nje. Sana sana kwa ajili ya maelezo mazuri. Kumbe unaweza kuwa creative kwa ajili ya manufaa ya watu. Amen. Lakini watu wengine hawi creative kwa ajili ya manufaa ya watu, na kuwa creative kwa ajili ya manufaa ya wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo nadhani kabisa katika haya mambo yote ambayo tunajadili hapa yanatupa nafasi ya kuweza kukupa challenge au changamoto wewe. Mtu rais anaondoka anakwenda kufanya usafi wa Mei Mosi wa kukusanya takataka kule kwenye bahari ya Hindi. Rais tena lakini kitu kama hicho ilikuwa kigumu sana kwa mtu kama rais kufanya hivyo. Alikuwa anaonyesha mfano kwamba vile vile apart from vitu vingine mazingira pia ni muhimu. Vile vile alikuwa naona alikuwa ni mtu ambaye ni mchumi, watu wanasema economist. Mtu ambaye alikomunikasi anakuwa ni mtu mbahili sana, hataki fedha zitumike ovyo ovyo, anataka azifanye kazi ya kuzalisha kitu ambacho kitaonekana mbele za watu. Kwa hiyo ninaamini kabisa yako mambo mengi sana ambayo Rais John Pombe Joseph Magufuli aliyafanya ambayo ataacha alama katika taifa la Tanzania, na hata watoto wetu na wajukuu watakapokuja watajua kwamba kulikuwa na rais ambaye alijenga msingi wa kuweza kulifanya taifa la Tanzania litambulike mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tunajifunza vitu gani? Tunajifunza kwamba hata mataifa ya nje kwa nini yalikuwa yanaleta changamoto kwa ajili ya rais huyu. Hebu tusaidie mtumishi wa Mungu pale. Watu walikuwa wanamsema rais huyu sijui na nini, hataki kusikia, kwa nini? Asante sana. Kwa sababu kwanza alikuja kufanya vitu vikawa tofauti na tulivyozoea. Kicha kwanza. Rushwa ikawa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo alipokuja yeye kaja kubadilisha. Katika kubadilisha kwake kuna watu walio ambao hawakukubali yale maneno kabla ya vitendo. Alianza kwa maneno halafu anakwenda vitendo. Yale maneno anayotamka akaonekana kwamba tumezoea hivi mwendo, lakini alipoanza kufanya kuingia kwenye vitendo ndipo tulipoanza kuona sasa kumbe inawezekana. Anasema sherehe ya uhuru haitafanyika ila fedha yake mmeshaipanga kiasi gani, na acha wapange, inapitishwa ile budget, inshamaliza asema hakuna sherehe za uhuru.
hela hii itakwenda kujenga hospitali. Ipo leo hospitali ya huru iko Dodoma pale kubwa tu. Faida ya ingeliwa kwa mara moja, lakini paka leo kuna hospitali kubwa pale Dodoma ya Uhuru imeandikwa. Kwa alikuwa ni mbunifu wa vitu vingi. Niliwakana mtu mmoja mkubwa akaniambia kwamba tuna rais ambaye ana maono ya hali ya juu, akili zake ziko tofauti, anabuni vitu papo kwa papo ambavyo ni vya faida kwa ajili ya Watanzania na vinaleta manufaa kwa Tanzania. Mtu mkubwa alikuwa anamzungumzia, nimekaa naye tena yuko jeshini, akamsifia kwamba kiongozi huyu tumepata kiongozi wa tofauti kwa ule kubuni vitu vingi. Leo akabuni machinga wanakodia, wanalipa kodi afu wanabaki huru mwaka mzima, na ile fedha ikaingia kufanya kazi. Lakini kila siku alikuwa anasifia kwamba hii tunayofanya kama ni daraja limejengwa, hizi ni fedha zenu wa Tanzania. Kwa hiyo anakuambia wafanyakazi wenzie wanaotumikia katika utumishi wake kwamba ni fedha za Watanzania walipa kodi, kwa hiyo zifanye kazi ya uhakika inayoonekana. Kwa hiyo fedha zetu zinafanya kazi, kama ni barabara kijengwa, hizi ni fedha zenu wa Tanzania. Kwa hiyo tunajisikia raha kulipa kodi kwa sababu tunaviona vile vitu. Kwa hiyo alikuwa anatujenga tufahamu hivyo, sio kuwakimbia watu wa kodi. Lakini watu wa kodi wamekuwa rahisi, zamani kwenda kutafuta leseni unazungushwa kona nyingi, lakini leo ukienda kutafuta leseni TIN number unapewa kwa haraka sana, tena unapewa maelezo vizuri. Kwa hiyo amekuja kututengeneza kwa ndio wafanyakazi wake kwenye serikali wamekuwa wanawajibika vizuri, wanakupokea vizuri, wanakupa maelezo vizuri. Kwa hiyo tumejisikia kuwa kwenye nchi hii ya tofauti ambayo kwa kweli kwa kasi ilikuwa tunakwenda nayo ni kitu chema. Ndio maana mafanikio yamepatikana kwa katika miaka mitano makubwa na miezi hii ambayo ametuacha. Ametujenga kwanza tuipende nchi yetu, tujue faida ya vile vitu tunavyovitoa, ile fedha tunavyoitoa faida yake ni nini. Akawa anatuonyesha kwamba imefanya kazi hii. Ndio maana alitoa pesa ya uhuru kusherehekea watu wakalia, akasema najenga hospitalini. Sasa angesema najenga hospitalini halafu hospitali isionekane, angetuvunja moyo, tungeona kwamba nini tena anaongea kitu ambacho hakipo. Lakini anatamka leo kuna hospitali kubwa, mwaka uliofuata akavunja tena ile budget akapeleka kununua vifaa vikubwa. Kwa hiyo hospitali ile na vifaa vikubwa, kwa alikuwa anatenda kitu kinaonekana, na anawaambia kabisa ile sherehe mnaikumbuka, pesa zenu ni hizi hapa, kodi yenu mnaiona, hii daraja, hii barabara, hii nini, shule hizi hapa. Kwa hiyo vitu vyote alikuwa anafanya vinaonekana kwa kweli. Ni mfano mkubwa sio kwa Tanzania. Asante sana. Nafahamu kabisa yako mambo mengi ambayo Watanzania tutakao kujifunza kwa rais huyu, lakini ninachoumia sana mimi ni kitu kimoja. Wale wasaidizi wake wa chini walikuwa hawajifunzi kwake na kuchukua hatua ya kila anachokifanya. Alikuwa mwalimu mzuri na alikuwa anapenda kila mmoja aige. Tunajifunza sisi katika Biblia, Yesu alisema kwamba jifunzeni kwangu, mjitieni ya yangu. Manake wangejifunganisha na Kristo Yesu, amina, angejifunganisha na Rais John Pombe Joseph Magufuli katika yale yote aliyokuwa anaagiza na kuyafanya, taifa hilo la Tanzania ningekuwa liko katika hali ya juu sana. Tumeona jinsi ambavyo alipokuwa akitembelea kwenye mikoa, kazi kubwa aliyokuwa anaifanya ni kuangalia matumizi ya fedha zilizotumika, na pale alipoona kwamba zikutumika vizuri alichukua hatua either ya kufukuza watu. Hakuwa na nia ya kufukuza watu, lakini uwezi ukakaa na mtu ambaye hamuendani pamoja. Alikuwa ana uchungu sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo wasaidizi wake kwa miaka mitano walikuwa wanamwangusha, hata akawa na huzuni na huruma. Ndio maana tulimpa pressure. Ninajua kabisa inawezekana rais wetu alikuwa hapati nafasi ya kulala usingizi mororo. Kila wakati taifa la Tanzania lilikuwa katika moyo wake na katika mawazo yake kila itwapo leo. Kama angekuwa na uwezo wa kulipaisha likaweza kupita Marekani angeweza, lakini kwa sababu alikuwa anaangalia jinsi gani aweze kufanya akishirikiana na wale viongozi aliowateua. Tunaomba kwa viongozi ambao walikuwa wameteuliwa na wako mpaka hivi sasa wajifunze kutoka kwake, kutokana na jinsi ambavyo alifanya. Tunahitaji kuwa pamoja kujua kwamba kila kilicho katika taifa la Tanzania sio changu mimi, ni chetu. Amen. Na mimi kama nimewekwa katika madaraka nione kwamba nimedhaminiwa kutekeleza na kutenda nikijifunza. Tukinapokuwa tunajifunza kwa Rais Magufuli the late, tunakuwa tunajifunza kwake na kuchota ile hekima, busara, maarifa na uwajibikaji wa kusukuma gurudumu la Tanzania kwa kasi zaidi. Najua kabisa
kutokana na mkwama alikuwa nao akifika hapa na kutatizo lile na lile na lile, mpaka wakati mwingine alikuwa anachukua hatua pale pale anakuambia wewe na kutumbua ukae pembeni. Ilikuwa haikuwa sio nzuri. Watu wengi wakati mwingine walikuwa nafikiria kwamba anafanya uonevu, lakini alikuwa so serious kuona kwamba Watanzania wanapata kile wanachostahili kutoka kwa viongozi waliowekwa kuweza kuwatumikia Watanzania. Kiongozi ni mtumwa anayewatumikia wale anaotumikia. Kwa hiyo nahitaji tuweze kuona kwamba wajibu wetu sisi kama viongozi tulioko katika utumishi tunatakiwa kubadilika sasa. Sio lazima hata rais atakayekuja aweze kutufuata na kutuambia hiki, no. You are a professional person, umesomea mambo haya. Simama katika mambo haya, tekeleza. Kuwa na uhuru wa kwenda kuuliza, kuseek advice, ushauriwe. Mchungaji Limu, tumeona michango mingi sana. Ongeongezea mchango gani mwingine kwa ajili ya faida ya watazamaji ambao tuangalia hivi sasa katika kituo hiki cha HTN. Karibu. Amina Bishop. Ambacho ningependa kuongezea ni kwamba turudi nyuma kidogo. Mwaka 2020 kuanzia February, March na kuendelea, tuliona tatizo ambalo lilitokea ulimwenguni kote na hata hapa Tanzania liligusa pia, la udhaifu wa corona. Na tuliweza kuona kwamba hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali kupitia Wizara ya Afya na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa, na ye akakazia kwamba hataweka lockdown, hatafungia watu ndani kwa maana ya kuogopa huo ugonjwa, bali fuateni maelekezo ya Wizara ya Afya na pia kuomba Mungu. Hicho kilikuwa kitu kikubwa sana, kwa sababu kilitamkwa na kiongozi. Na naamini kabisa kile kilichotamkwa na kiongozi, wale ambao wana imani walikifuata, na katika kukifuata kilileta hali ambayo ya kupenya katika tatizo lile. Tanzania ilipenya katika tatizo lile kwa ngazi ya juu sana. Na tulikuwa tunashuhudia mataifa yanayotuzunguka yakiwa na hali tete kabisa. Lakini sisi tuliweza kusurvive katika mwaka huu 2020 tukiwa katika hali ambayo ni tofauti na mataifa yanayotuzunguka na mataifa ya nje ambayo yana uwezo mkubwa kabisa. Kwa hiyo tunaweza kuona hatua ambazo walichukua kwa tatizo hilo ambalo ni kubwa kabisa ulimwenguni kote. Lakini tuliweza kuona kitu alichoamua na kitu alichofanya, na tukakizingatia na tukazingatia maelekezo, tukaweza kuvuka pale. Na hata hivi sasa tuendelee na yale maelekezo ya Wizara ya Afya kama alivyokuwa maelekezo wakati huo, na kujitunza na kujilinda. Naamini hata katika mwaka huu 2021 pia tutapenya. Amen. Nashukuru sana kwa mchango mzuri sana, na tumezungumza zaidi kwa muda mrefu kwa ajili ya Rais the late John Pombe Joseph Magufuli, lakini ameshaondoka na tumepata mtu ambaye amesimama katika nafasi yake. Nilikuwa namsikiliza mama huyu jasiri. Sijawahi kuona mama ambaye ana ujasiri mbele ya wanaume maelfu anazungumza kwa ujasiri kabisa, akijiamini. Mimi ninachofahamu ni kitu kimoja. Alikuwa darasani akijifunza na amekusha qualified. That's why she has got a spirit of boldness. Ana roho ya ujasiri. Rais huyu Samia Suluhu Hassan alikuwa anasimama na kutamka kwamba mimi sio mwanamke, mimi ni rais. Hebu niambie Mchungaji Yosebio, mama anasimama anamwambia wewe ni mwanamke, ataweza? Lakini anaye anasema mimi sio mwanamke, mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na alikuwa anasema kwamba amepikika sana. Wewe unaweza kusema nini juu ya hilo ambalo tamka mama huyu kipenzi watu? Asante. Naamini kabisa huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan, hii nafasi inamfaa na ataifanikiwa. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye alikuwa darasa moja na mtu, akaandikiwa notisi, akasema notisi hizi hapa bwana, sasa endelea kwa ajili ya mtihani. Kwa alichokifanya huyu mama, amine ambacho faida huyu mama, atafanikiwa kwa sababu kwanza amefanya kazi na yeye. Kwa mambo yote ambayo alikuwa anafanya raisi aliyetuacha, huyu mama anayafahamu 100%. Kwa hata kuwa mgeni, ninachoamini ni kwamba ni sawasawa kwenye neno la Mungu. Sisi watumishi tunajua habari za Musa na Joshua. Huyu mama 100% atakuwa ni Joshua. Na ukisoma Joshua 1 ile mstari ya kwanza ile, anaelezea Mungu kwamba mtumishi wangu Musa amekufa. Wewe Joshua nakupa hii kazi ya kuwavusha hao watoto wangu au wana wa Israeli kwenda ngambo ya pili ya nchi ya ahadi.
Kwa huyu mama ana ramani nzima kama vile mtumishi wa Mungu Joshua alivyocholewa. Ndio maana Joshua alishinda vita na naamini huyu mama atashinda yote ambayo yako mbele na atatatua matatizo yote ambayo yalikuwa pending, yalikuwa mezani au yanaendelea. Na miradi hii iko tayari inaendelea. Hakuna mradi hata mmoja ambao utasimama. Kama alivyotamka jana kwamba sasa nilikuwa makamu wa rais, mimi ndiye rais. Sio mwanamke, mimi ndiye rais. Kwa mimi naamini kabisa kwa tamko lako na kwa jinsi uliyosema Samia Suluhu Hassan, mimi binafsi namuamini asilimia moja. Asante. Asante. Kwa maelezo mazuri. Watu wanadhania kwamba kina mama hawawezi. Wanaweza. Kusoma katika kitabu cha mambo ya Waamuzi sura 4 mstari 4 kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Baraka. Aliambiwa aende kapigane vita lakini kulikuwa na mwamuzi mmoja anaitwa Debora. Baraka akasema kama uendi mama wewe mimi siendi. Mwanamke huyu lakini alipokwenda Debora vita vikapiganwa na ushindi ukapatikana. Mimi nawaamini akina mama, ndio maana kwenye Biblia Biblia inasema kwamba wanawake paika wa Benjamin ni jeshi kubwa. Kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Abigail katika mambo ya Samueli wa kwanza sura 25. Ambaye alikuwa ameolewa na mwanaume ambaye hakuwa na uwezo lakini aliweza kusimama kuitetea nyumba yake. Kwa hiyo hii nyumba ambayo ni Tanzania, taifa la Tanzania, naamini kabisa mama huyu Samia Suluhu Hassan atatetea na tutaendelea kushinda na zaidi ya kushinda kwa sababu tayari uwezo tunao, sababu tunazo na nguvu tunazo, na mpiganaji namba moja Samia Suluhu Hassan tunaye. Mama tuko mbele yako, tuko nyuma yako tukikusukuma na kukuombea. Na niendelee kukuambia mtumishi wa Mungu, hebu tuambie unaweza kusema nini kuhusu hii awamu ya sita? Kwa sababu awamu ya tano imeshapita, tuko katika awamu ya sita ya rais wa sita. Na tuambie nini kuhusu mama huyu au taifa la Tanzania, hatima yake ni vipi? Tuendelee kuwa na mashaka au tuendelee kuwa na ujasiri? Tuendelee kuwa na tumaini? Karibu. Tumaini ni kubwa mno kwa rais huyu ambaye tunaye, mama yetu mama Samia Suluhu Hassan. Nakumbuka wakati anaapishwa mara ya pili kuwa makamu wa rais, kuna neno ambalo nalikumbuka nikilisikiliza, anasema kwamba akimwambia wakati huo marehemu rais Magufuli akiwa rais, asema baba, miaka miwili ya kwanza wakati tuko kwenye uongozi wako tulikuwa hatujakuelewa, lakini miaka mitatu ya mwisho tulikuelewa. Ulitunyosha tumenyooka, akitamka yeye mwenyewe. Kwa hiyo ulitunyosha rais, tumenyooka. Kwa sasa hivi umetuchagua mara ya pili, tunakwenda kuwanyosha wenzetu. Wewe baba fikiria mambo makubwa, haya madogo tufanye nini? Tuachie. Kwa hiyo na maana kama ni unabii aliona kwamba anaweza yale madogo madogo atanyosha, atawanyosha watu. Kwa hiyo viongozi wengine walioko chini yake kama makamu wa rais, walioko chini yake wote ana uwezo kuwaelekeza wanyoke wafuate ule mstari ambao ni mzuri na kutakia. Kwa hiyo huo ulikuwa ni unabii. Lakini baada ya kuondoka kwa rais na akachaguliwa kwa rais, ametamka maneno ya hali ya juu sana ya ujasiri ambao mimi sina wasiwasi. Sinaloomba wasaidizi wake wote wachape kazi wamsaidie. Lakini najua mama atafanya vizuri kwa sababu kwanza ni rais wa kwanza kwa Tanzania, atafanya vizuri ili kuhakikisha kwamba na wake nao wanaweza. Kwa hiyo tumsaidie viongozi wote kwanza, waziri, makamu wa rais na mawaziri wote. Asante sana. Nashukuru sana mchungaji Joseph kwa ajili ya kuweza kueleza vitu vingi sana vizuri sana vinavyoendelea na mambo makubwa katika taifa la Tanzania. Mimi naamini kabisa Samia Suluhu Hassan ni rais wangu mimi na wale wanaopenda maendeleo ya Tanzania, ataweza kufikisha taifa la Tanzania pale linapotakiwa kufika. Tunakutakia kila laheri katika mambo yote ambayo umeyapanga katika program za kulipeleka gudumu hili la Tanzania mahali pengine pazuri. Nataka nitoe angalizo kwa Watanzania. Watanzania tunahitaji umoja, upendo na mshikamano. Anasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tunahitaji kushikamana bila kujali kabila. Tuna makabila zaidi ya 120 katika taifa la Tanzania. Tunahitaji tuvunje makabila yote, tuwe na kabila moja tu linaloitwa Watanzania. Uwe ni Mzanzibari, uwe ni Mnyamwezi, uwe ni Mchaga, uwe ni Mgogo, uwe ni nani, futa hiyo, uwe Mtanzania kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, kwa Watanzania.
ninaamini kabisa tukinia mamoja kwa pamoja kwa umoja kutatoka mlipuko au waingereza wanaita explosion ya maendeleo ya kutisha katika taifa la Tanzania. Mungu mtakatifu amemweka, Mungu mtakatifu amemweka tayari Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kunyosha na kuendeleza yale ambayo ameachiwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli. Kama vile ambapo watu wanakimbiaga kwenye 440 relay mbio zile ndefu, sasa naamini kabisa Magufuli amempa kijiti Samia amalizie zile mbio za ushindi wa taifa hili la Tanzania. Wa Tanzania tunahitaji kuondoa tofauti zetu kama nilivyosema hapo awali na kuvaa moyo mmoja. Nasema tuondoe ukabila wote kwa nao, tuvae kabila moja ya wa Tanzania. Tutafika mahali pazuri sana na tutaendelea kuonekana katika ulimwengu wa kiroho kwamba tunalipigania taifa la Tanzania na Mungu atatusikia. Naomba kwa kipindi cha dakika mbili twende tukaombea taifa la Tanzania pamoja na rais tukishikana mikono. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wetu tunakuhai. Tunakubariki Jehova kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu umesema kwamba kazi zako hazina makosa. Tunakushukuru kwa ajili ya Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye Bwana majeshi umemchukua mfalme. Asante mfalme Israeli kwa sababu Mungu umetupa rais mwingine, e Bwana. Atuangalie jinsia yake Mungu. Roho ya utawala uliweka ndani yake kama ulivyoweka ndani ya Deborah, kama ulivyoweka ndani ya Abigail Bwana. Tunakwenda kinyume na hila na mipango yote ya shetani katika ulimwengu wa roho. Tukapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo hai. Bali neema ya kupata neema ni sote. Tukapata kuonekana kisawala. Baba, tunakushukuru tukisema asante katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Ndugu mtazamaji, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika kipindi kizuri cha kuweza kuchangia juu ya hatima ya taifa la Tanzania. Lakini nataka kuambia kwamba taifa la Tanzania liko salama kabisa kwa sababu tumekuwa na umoja, tumeombea umoja, upendo na mshikamano, na Watanzania tuwe huru na tuweze kushikamana. Lakini cha msingi kikubwa, kila mmoja lazima aweze kufanya wajibu wake katika taifa la Tanzania. Wajibu wa Suluhu Hassan rais wetu uko peke yake, lakini na wewe unao wajibu. Wajibu wa kwako wewe kufanya yale ambayo umeamuliwa katika taifa hili uyafanye kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania. Na kushukuru nikisema asante kwa ajili ya kuweza kusikiliza kuangalia kipindi kizuri, na ubarikiwe na Bwana. Zingatia yote ambayo umeweza kuyasikia katika kutoka katika kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu mahali hapa. Tunaitana wakati mwingine. Asante sana. Amen.